noma nasikia tuko fine. Tukigodo walejua tunaroga. Siku na mchana na bado tuko sawa. Maulana bado anatubariki. Nasikia sina bado riziki. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo, na kwa mara nyingine tumepatana hapa ili tuweze kuangazia mambo mawili matatu, ambapo leo hii niko na baadhi ya vijana wa mtaa ambao watakuwa wanatuonyesha sarakasi na talanta walizonazo. Lakini kabla hatujaelekea hapo, nipate kuwakumbusha mzidi kutufuatilia pale katika mitandao yetu ya kijamii, pale kwenye Facebook at @elisamo_etv1, kwenye Twitter at @elisamo_etv, na pia kwenye Instagram @elisamo_etv. Tweet, tunakutweet basi na kuwa tunatweetia. Na kwa sasa, hebu kwanza ni mkaribishe mmoja wa vijana hao apate kutueleza yuaitwa nani na yuafanya nini. Na mkaribu, tueleze unaitwa nani? Mimi naitwa Madikiongo. Na mimi ni msanii. Naam, leo hii nimekualika hapa ili upate kutuonyesha ni talanta kama gani ambayo uko nayo, na kwa sasa na kupisha tuende kazi. God kirade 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 na kuabudu. God kirade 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 na kusifu. Wetu gai fafagotile. Gayo anatawe wetu. Naam, asanti sana, na ningependa upata kutueleza ni sehemu ipi ambayo watu wanaweza wakakupata kwa wale ambao wangependa kukutafuta. Mimi nakuaga Glogon. Mimi ni mechanic. Haya, naam, pia ningependa upata kutueleza ni vipi ambapo ungependa kusaidiwa ili uweze kutimiza ndoto yako ya usanii. Mimi naweza kusaidiwa kurekodi goma nini, nikuwe hadi mimi nikae kaa watu wengine, nikuwe na mangoma mingi hadi mimi. Mimi ni Topita Mboro Musioka kutoka Nyeri. Na pia mimi upenda kuroga, na ndio talanta, na bado na kuanga mimi uroga na mimi dance. Mimi ufanya acrobatic. Na sikia nikio poju, najua ndio talanta Mungu aliponipatia. Na sana sikia nikio free kwa nikijua sasa hivi kuonyesha watu, nikusema vile muziki vienda kupiga, na sikia nimependeka sana kujulikana juu bado sijajulikana. Na sasa hivi tuko na nyinyi, najua nitajulikana mpaka nifike venye ndakubalia tu life yangu iendelee vizuri. Juu kama ni kudance, mi ukuwa fiti hata kurap na hata mimi kucheza hata ball na hata acrobatic zote huona imbana, rafiki niko poa, zote rafiki niko fiti tu. Yo, aha, ni jahazi mistari bado ni kali, msidhani na bado ndiyo jua kali. Mi uko hatari na kama nina roga, usiku na mchana nasikia niko poa. Mi ushika jaba na kama ni kuroga, cheki izo rasta na bado nazungusha. Mi upiga freestyle kama ndiyo ngomo, najua nisha hapa. Mi upiga freestyle na kama ni kushine, ninajua nime shine. Kwenye shower nasikia niko poa, kwenye ligi up tunasikia tuko fine. Kama ni combine, shake for the hand, blow to the top, wanajua niko fine. Nasikia joe bado nimekuja kuwa mix, kwenye ngoma nasikia tuko fine. Tukigudo walejua tunaroga, siku na mchana na bado tuko sawa. Maulana bado anatubariki, nasikia sina
bado riziki nikijua gojo bado akopoa ashani bless god I'm blessed nasikia rada jo bado iko safi akilisha jo jina sio wasafi jina ni ule boy wanajua ni jahazi god is the first nikijua anaweza bado I'm save e Kenya yetu yo new big time wanajua nina show god I'm blessed kwenye irada bado nasikia fans bado mkini cheki tunajua hata si bado tunapatana cheki iyo hi-fi cheki iyo hi-fi nikimpe jo ukisema god anaweza kama ni mchana bado tunaendeleza maisha vyema nipe nafasi mike ipasi nianze ivasi niapige pasi hiyo tupa basi ni maina kwenye stage kono ina mike sister ana gospel tunawapa na wabisha shikisha ubili alafu na ukoka kwake nimedata na vile nimedata Tasitoki sikeni, semeni na bado simte Nina uhakika, Yesu akibika Wokovu itashika, furaha kwa hakika Sijogo atawika, nisiku itafika Na Yesu atarudi kijana okoka Sijahoma kwenye ngoma, na bado nazitoka Teke nikipiga izo freestyle kwenye ngoma Nasikia bado mi Sikuza jo uyo dem na mpenda Iwe jo ata kama versa spenda Ni umpenda na bado niko sawa Kama nikupenda na jo Raga usiku juu na bado na changamuka Nikishika ule manzi anasikia ako fiti Ata kama siezi kampiga kiti Kwenye rada tutakalia hadi kiti Form nasikia juu bado niko fai Kama unaweza sidhani utaweza Kunipitisha hata pia iyo ngoma Wanajua miurogo siku na mchana Tunapendana Yeah, tini, ah Be my girl, be my queen, be my angel, be my love Ni we mina like, na forever need to live Your eyes so bright and your figure number 8 I speak in tongues if you really want me to Walk over water if you really make you hear Stand with my hair if you really make you see Ni we mina like, na forever need to live Ni we mina like, na forever need to live Yeah, tini, Nina kam kulima, kama nasikia jo sija kuja kwa lima Rada nasikia ule dem anaitua lima Ni umpenda na kama nasikia ako sawa Madoko mnoki, nasikia kumpeleka hadipi ya kejani Nasikia hata kama nakula majani Bado nampenda nikisikia, bado nitaweza Tukilala, nasikia ninaraha Bado usiku na mchana, bado ninapiga izo Haya basi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo bila shaka umeweza kujionea baadhi ya talanta na sarakasi ambazo vijana hawa wa mtaani walizonazo na kwa sasa ndio natamatisha lakini kabla sijatamatisha anataka niwape kuwapa kauli yao ya mwisho kila mtu apate kusema maneno yake ya mwisho na ni pahala papi ambapo tunaweza tukampata. Naam, hebu tueleze kwa mtazamaji wetu ambaye angependa kukutafuta, hebu mueleze anaweza kukupata wapi? Mimi mahali naweza patikana ni hapa silota ya kuku hapo opposite homage. Kwa vile hapo huwa ndio nafanyia kazi ya beba lakini nikisikia nimeitwa mahali niende ni kaitateni michezo yangu. Ukitaka kunipata kuja hapo kwa kuku wewe ukihitaji hii michezo yangu. Huwa natembea kwa kamba juu nalalia misumari kuvunja msumari wa jisita ama saba kutumia meno. Na sasa mimi kile ningehitaji hivyo nikiendelea ningehitaji sana mwenye anaweza kunisupport kunipeleka mbele heli hapa ni jage salamu hata mimi niweze kutoa vijana wale wengine kwa street watoke kwa glue Yes, karibu sana. Naam, na wakati ambapo unazungumzia na kusema kwamba ungependa msaada, huenda unaweza ukatueleza ni msaada wa aina gani ambao unaweza ataka kupokea? Msaada wangu ile naweza penda kuvile sina vitu ya kazi zote zilichomeka ningetaka usaidizi kutoka kwenyu na but ni vizuri sana hivyo mna tujoin kutusupport hatukuwa tunatajilia kaa tunaweza patana na nyinyi lakini siku ya leo tukapatana na nyinyi tukasema ni Mwenyezi Mungu kwanza tuonyeshe kwanza kionjo kidogo alafu kisha baadaye unajua mimi sija kuja na vitu zangu zile za kazi ningekuja naye mungefurahia sana yes na wale wajui majina yangu najulikana kama Ndegwa ama jina ya mchezo najulikana kama jina Profesa ama Karikwela Yes, yes. Naam, shukrani sana kwa kutenga muda wako na kufika hapa wa kutuonyesha baadhi ya talanta ulizonazo na kutoka kwangu na kutakia kila laheri katika nyanja hii ya sanaa. Naam,
karibu sana hapa. Ningependa upate kutueleza upate kuisema kauli yako ya mwisho. Mimi ningeenda kusema ni asanti kwa wenye wananiona. Na pia na nyinyi tumepatana na nyinyi. Na najua ni Mungu ndiye amefanya hii mambo yote miujiza ikatendeka. Na pia mimi Kenya ningetaka kusaidiwa, sina kazi lakini naweza taka kutengenezewa kazi. Yenye nitakuwa nafanya na nalipwa ama hata nifanye kazi nikijua nitasaidiwa. Ni mtu kukusaidia ni kuwa na nyumba ya kuuzia nguo ndani. Nikifuani wakati wa kwenda Nairobi nguo nachukua na kuja nauzia huko Nyeri. Na hapo ndio naweza furahia nikipata. Kwa hiyo hiyo ni njia tu ya msaada kufurahia kwangu naweza pata kazi. Ndio niweze kuendeleza maisha vizuri bado. Saitele kazi niko ni nafanyanga kazi ya kupeleka uchafu kwa mbolea, nalipo 50, 10, mbao, ama 100. Nikaa tu kigafula tu kuona tu hiyo kazi, nikaa bahati juu na kung'ang'ania na watu. Mtu anaenda, wewe unaweza enda, mi niende, nikute hakuna jishachukulia ni mwingi. Sasa hiyo kazi inaweza sema ati ni ya mtu mmoja, ni kazi ya watu wengi hapo kwenda kaa umepitishwa. Sasa mi ningetaka tu kusema mimi nikipata tu sponsor tu mwenyeza nielekeza na njia safi yenye naweza pata, naweza furahia. Haya, na pia ningependa upate kusemezana na wale vijana ambao wanatutazama, ni ushauri upi ambao unaweza ukawapa haswa kwa wale ambao wako na talanta kama hizi zako? Mimi nazambia wenye wako huko, wenye wako na talanta wasifiche sana, ni wakuje hata wajitokeze. Juu hata sisi tukiwa na hizo talanta, si tulisema tuzifichue, tuzitoe. Na sasa ndio tumezitoa leo, ndio hata wenye wanatuona, wameona talanta tunapiga hata kati tulikuwa tumeficha. So hata wataweza kujiinua na kuamka. Sawa, kwa wenye wote wanatuangalia, watasambazia hata wengine. Na ni asanti. Na pia ningependa upate kutueleza kwa mtu ambaye angependa kukutafuta, anaweza kukupata wapi? Nipata hapo Samrat ama Madhai. Hapo nje nikibeba kwa mzigo, sasa zingine nikibeba hata uchafu nikipeleka kwa mbolea. Haya basi, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo, hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya vijana wa mtaa ambao wameweza kutuonyesha talanta na sanaa walizonazo. Na kufikia hapo sina budi ila kuondoka, manake muda umenipa kisogo, lakini kabla sijaondoka nipate kuwakumbusha mzidi kutufuatilia pale katika mitandao yetu ya kijamii, pale kwenye Facebook at @elisamo_etv1, kwenye Twitter at @elisamo_etv, na pia pale kwenye Instagram @elisamo_etv. Jina langu ni Mary Endungo. Kwa heri.